shughuli ya kuwatafutia ufadhili wenzetu ambao walizaliwa na hali ya akili punguani, ambao ni walemavu na wako katika jamii yetu, na wamekuwa wakifichwa majumbani, hawajapata usaidizi wa kuweza kuangaliwa vizuri, kupata elimu ili kujumuika katika jamii. Tumekuwa na harakati hizi labda sasa ni kama miaka minne, polepole, na tumeweza kupata ardhi mahali ndani ya Tiwi location. Na msafara huu unaelekea hadi wapi? Na hiyo ardhi tuliyopata ndio tunataka tujenge pale an institute ya kuweza hawa wapate elimu, hawa ambao wamezaliwa katika hali hiyo. Msafara huu unatoka hapa Ukunda, tunafanya charity walk, tunaelekea Tiwi Mwaliguru Primary School. Pale tunazungumza kidogo na watu, wamejitolea, wamekuja kwa wingi ili kuweza kupata ufadhili kile chuo ambacho tumekilengea hawa ambao wamezaliwa katika hali hii.